Hello, karibu sana katika channel yangu ya Jajiri TZ. Kama kawaida upo kijasiriamali zaidi na upo na mwalimu wako Isa Hamis Ramtike. Twende wote pamoja katika somo la leo la uandaji wa pilipili ya nanasi au kudisijana kuweza kusindika pilipili ya nanasi. Husika nami mwanzo hadi mwisho wa hii kipindi ili uweze kupata maarifa ambayo utatumia kwa kuweza kujiingizia kipato. Na sasa twende sawa, twende pamoja mwanzo hadi mwisho. Nashukuru kwanza kwa kuwa nami, pia nawashukuru ambao tayari msha subscribe, kwa msha wahi comment, ku like na kushare. Na wewe ambaye bado, basi nakuomba uweze kusubscribe ili tuweze kwenda sawa. Kwa video ambazo zitakuwa zinafuata, basi tunashare kwa haraka zaidi ili mambo yawe vizuri zaidi. Pia kuna kitabu ambacho kinapatikana kina cha usindikaji, jinsi gani kuweza kusindika viungo na vitu mbalimbali na sheria kiujumla ili kitu uweze kuishi kwa muda mrefu bila kuharibika. Nacho kinapatikana kwa nje. Kwa soft copy kwa kuhitaji unatumiwa. Pia kuna kitabu kingine ambacho kimeandikwa na mimi kinaitwa Jikwamue Kiuchumi. Nacho kina content nzuri na content nyingi, kila vipimo ndani imeelezewa vizuri, kwa hiyo twende pamoja. Na sasa jinsi ya kuweza kuchanganya malighafi yetu, kama tulishasema kwanza lazima uwe na nanasi, pilipili yenyewe utakuwa na tangawizi, pia utakuwa na pilipili ya tayari shasema, pia utakuwa na vitunguu saumu, vitunguu maji pamoja na chumvi. Sasa jinsi ya kuweza kuchanganya, utatanguliza vile vitu vigumu sana, vigumu katika sufuria lako, alafu baadaye utafuata vile vile laini, alafu baadaye utachemsha. Ukishachemsha kama hivyo, kwa maana utaweka jikoni kwa muda, hata ikiwa dakika 10-12 sio mbaya sana. Kwa hiyo baada ya hapo ukishafanya hivyo, unaweza tu kaondoa na kuweza kublend. Kwa hiyo hapo tutaacha sasa, kama inavyoonekana tayari mshaiva. Sasa hivi ikiiva unaondoa, unatia tu kwenye blender yako. Kwenye blender sasa utatia kidogo kidogo, kwa maana hii nayo inabidi ipoe huo mchanganyiko wetu ambao tumeshauchemsha, inabidi utengemae, kwa maana upoe vizuri, sije ikafanya blender kuharibika kwa haraka. Nao inabidi utie tu kiasi. Alafu ukishatia kiasi unaanza kusaga. Utasaga, kwa maana utawasha ile mashine yako. Ukisha blend unafungua kifuniko cha blender, unaangalia imekuwa tayari kidogo, basi ikiwa tayari unaitoa.
unamimina kama kulikuwa na kiasi kingine ambacho kimebaki kwenye either sufuria au beseni au hata bakuli sio mbaya. Kwa hiyo utaweka kile kiasi ambacho kilibakia. Kupata mafunzo zaidi basi unaweza kuhusika nami kwenye description hapo, unaweza kubofya ukaja WhatsApp ukanipa maelezo zaidi, bwana mimi nahitaji kitabu au nahitaji mafunzo ya ziada. Mambo yanaenda vizuri na utaweza kujifunza mambo mengi sana kwetu na ukaweza kujitufaisha, kwani walio wengi wamejifunza, walio wengi wamenufaika na sisi. Kwa hiyo twende pamoja, twende sawa, tuweze kujiajiri, tuweze kupambana, mikono yetu ndo nguvu ya ajira yetu. Kwa hiyo hivyo kama unavyoona. Kwa hiyo kwa shida yoyote labda kuhusiana na Pilipili unaweza kunitafuta kupitia namba ambayo inatembea hii hapo chini. La sivyo kama namba utaona shida basi bofya tu link kwenye description hapo unaweza kufika. Pilipili ina changamoto nyingi ambazo watu wengi wanakutana nazo wakati wa kusindika, wakati wa kuandaa, wengine nasema wakati wa kupika pilipili, ila hisi tunasema kusindika ndio lugha nzuri ambayo ingepaswa kutumika. Changamoto labda kuharibika mapema, mwingine akipeki ile pilipili yake akija kufungua baadaye inalia kama Pepsi flani hivi, kwa maana kama soda labda gesi imekuwa namna gani vipi. Kwa hiyo shida yote unaweza kututafuta, na kwa shida yote kama bado ulikuwa bado huja subscribe na ukaribisha pamoja uweze kusubscribe. Ulikuwa nami mwalimu wako Usindikaji, asante.